Kwa imbla kredi, tambari zapira uzuri kwenye kwenye kwa Shemalon Fondo sasa. Shemalon na mesho pade kaskazine uwanja, izarapate kimuenda. Shemalon Fondo, Malon na pira. Anangere pereka betenda kwa Shemalon Fondo na yesugiza karikati ni makoke saino tima zonki zarawe kwa chini. Mamuza na mbea nyanyuka che za kabumbu, Abala Ali. Tika bida tena kudula, jiri kwa mesho pade kwa Kemano Ripius. Mari mifika tena kuima. Kemano Ripius na mpira tena kwa nangere pereki wapi. Mano Ripius anathibitiwa sasa kwa laka laka. Saino Timazonki zanaigusa kwa Luizi Jose Mixon. Luizi akabira Luizi, Luizi anamisha pande mbele tena kwa Moses Firi sasa. Firi anakwenda bila Firi, anakwenda Firi, anakwenda bila Firi, anakwenda bila Firi, anakwenda bila Firi, anakwenda bila Firi. Wapi kati na kwa Moses Firi namna gani? Ii. Anapoteza nafasi wazi kwa Moses Firi. Mari bado ipo tena. Wanasema tuondoke, mwamuzi anasema pana. Mpira tayari ukisha toka nje. Na moja kwa moja ni mpira kurushwa. Kwenye katika lango la Mlandege. Sikubira tena kwa Fabrice Ngoma, kaikata Wire Somba Udana. Ajari kuitenga bari mifika tena kwa Kizer Patrick Mwenda. Mwenda Izel, goga bari kwa Kiwiri Somba Udana tena. Udana, anaitambiriza kwa Kibaba Kasari. Bari umiriko bari kwa pandu wa Simba. Goga bari kwa Kishomi Dwe Kapombe. Kapombe na kwenye pira tena kwa Nagusa pira uzuri kwa kwa Fabrice Somba. Goma katika Atadimba. Goma Fabrice. Fabrice Luamba. Anaitenga kwa Kiwiri Somba Udana kwa Kiwiri tena Udana. Kwa pira Udana, Udana. Anakutana Kibuyo na iwe tena kwa Goma Fabrice. Anajari kuchepo ule mpira umefika tena kwa Baba Kasari. Anaingia kwa Kiwiri Somba Udana. Anaweka mali sahihi timu zonki za Luis Jose Mixon ondosha ile bidaka katika tadi Abdullah Ali. Wanasema maisha endelee. Simba wanamtafuta mai wao. Simba kuna mtu anamtafuta anataka kumpeleka mkoleni. Ezra pia nimeweza kwa ujumbe wako. Kapombe ngisa majao. Wacha kwa mtu na unao mvuta sema cheza bila Kapombe na wewe tena ni wako chini. Hii. Alijaribu kupiga kibuyu kile. Luis Jose Mixon. Kada kubambatizo mpira wasafi wasafi nimeona ujumbe wako Felix nimekupata pia. Catherine nimekupata pia Ezra Munyori nimekupata pia Makamaka. Muna pia nimeweza kuona ujumbe wako Fatuma Bakari. Pia nimeweza kuona ujumbe wako kwa uzuri kweli kweli. Anakwenda kupiga ule mpira mlinda mlango Othman Hassan. Goka pira moja mrefu kweli kweli Othman Hassan. Ndiri kuchira tena kwa Fabrice Ngoma. Ndosha katika tena tena kwa Abdallah Pina na kibira Shomi Dhe Kapombe. Anawacho wale pina kwenye moja kwa moja nje na kwa nifaida kwa pande wa Simba. Kapombe Shomari. Chezo wale pina kwa tena kwa Baba Kasari. Anamesho pande mifika tena kuse Rashid Bakari Kasi. Bado mirika pina kwa pande wa Simba. Tabadisa pina uzuri kabisa tena kwa kia Yumbla Kredi. Anagoga pina kwa tena kwa haya. Shemalon Fondo. Use Rashid Bakari Kasi. Kasi na mpira. Use Rashid Bakari. Dakika ni saba zimekwisha ondoka. Kasi. Anajari kuweko ndipo imefika tena kwake Baba Kasari. Baba Kasari na Mari. Anagusa pira uzuri kwa tena kwake Shemalon Fondo. Anaambia todoke sasa Shemalon na misho pande kwake Godfather Bujumbura. Mtima zonki za Saido. Madhambi yanafanyika na mwamuzi moja kwa moja anasema wekeni pira hapa.